watu walikuwa sawa. Wewe timu gani timu gani? Manchester Liverpool je bao there. Ah, lakini abaisi bali wa abaisi aba Mani U igoro bali. Ah, no Liverpool na bachinga. Ah, wari kire timu ya. Aba na bachinga. Mani U. Aba kire timu ya. Aba chinga bali. Mani U yere. Ah, aba bachinga. Karate, karate. Oh no. Naki ngikoro nyo banga timu aboka. Tutoboke te pia. Eh. Lakini cha timu boke timu ya. Eh. Ah. Kai. Ah, mugungu ta timu ta hongo. Eh. Yade. Eh? Eh. Mukungwe bidaa ongoi. Inuwa na namu inga kini namu mnyatera kini. Kya? Inki inki mukungwa. Iseni inche inche ngo kore chiga asiye nyumba. Korai ga. Tule rosquisi na basaji. Kuyendoga ne iko karo mukungwa nyoka sini nesu. Mwambia yada kuwa ba. Acha di kuulize. Kwa kuwevereli yuko. Di kuulize. Wewe huu jadali. Acha. Yango tayi ga. Eka rekwa nyumba mimi mukungwa. Mukungwa kama mwanaume na umeoa bibi. Eh? Acha dungu yangu mukungwa. Wewe ndio control kwa nyumba. Wewe ndio mwanaume. Unaona? Tigana kwa tayari bintu biri ngo kwanda kwanya kuyebunda nyomba, uyebundete nyomba bune. Naye ya namugwa. Ke to ngenga ya jonyo kamenye to bia. Nabumuka menye tayi kwa. Nabura manga nabura nyaka kwa tesi to kwa tiye ke shido kwa. Mwana wo cho kwa manga na. Kwa tiye jibu nje kwa kwa tiye kwa chabu kuchi. Bai le tianga tayi ka. Ai bono kana iko bera saba bumi ya. Kuanzia saa hii mmoja wake vinde kocha kabono iko ato mukungu na wao huko kinaenda saba saacha na ile umonga buna bakungu na basaje nyoka ya to devi ngai onna kadi basi kwa ko ruge ali basi yaone bona paraiga tiganche ngete ya na ko nyoka chinga mubuate ya moche ko ngambi wa to ko nyoka kwenda wa to ko nyoka paraiga ati kanya ko ngambi kanya ga iga tu yesa na kio menya tenga yogo chi Fanya hivi. Wakati umekuwa na wazee pale. Ah. Hebu ambie ni mzee na gani? Huyu ni mzee tofauti kuliko nyinyi. Msikia. These are different man. Wewe. Yaani sweetheart gaki. Ni nini hata unaongea? Unaona hata nguo nimeosha hapa gaki. Nguo zangu moto nimeosha. Si hata nimeanika na mangu na maji safi. Angalia. Siko sawa. Unaona hata za furayo ziko safi gaki. Mtu ni anadumu. Yaani
Nimesaa sipatia chakula la. Kuku inashindia maji, kuku inashindia maji. Kabisa. Hata kuku kikufa ni nini mtakula nini? Mtakula nini? Wacha kunileta. Mimi nakwambia mimi siwezi choma juani na sokoni huko nikiuza mitungi alafu nafanya vitu kama hizo. Nifike nione kwa niba bale huko. Sunaona kazi. Kuna maji kila mahali hapa. Hivi maji chafu tunafanyia nini? Hapana. Hata kama maji ndio utoke kwa nyumba unakuwa aje? Ini nyumba. I'm going to go to the house. Kwanza, tiga toru gai gawa nona nyawa nganai lebaka abai to bacire nai. Ayo, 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 ayo